Matonde, Kanta Sweetie, Arote, Rote. Yes, ladies and gentlemen, many thanks for joining us wherever that you are right now. My name is presenter Lucas, and the name of the show is Vibe Challenge Show. Na tuko na mgeni ndani ya show, acha tuambie anaitwa aje na anafanyanga nini. Kwa majina mimi naitwa David Sungura. Na unafanyanga nini? Mimi wa huimba, sana sana najua wimbo za bongo hivi. Bongo bongo, safi. Unapenda wimbo nani kwanza? Napenda wimbo wa Diamond. Gani hiyo? Naanzaje? So tukikuchezea naanzaje hapa, unaweza flow nayo kabisa? Nda flow nayo azee, inanibambanga azinikimba huwa na feel tu nimefika yani. Safi kabisa. So game ya leo iko hivi, tunakupea earphone unavaa, tunakuchezea ngoma, alafu rule iko hivi, sauti yako lazima uimbe juu, imbe hadi ujisikie uko ready. Niko ready, niko sawa. Nimechipanga manze. Sawa Eloise, leta hiyo, leta simu, leta simu. Naanzaje? Weka kwa masikio. Ako ready? Sawa, let's go. Shikilia tu mwenyewe. Bazo pia kaumba pingu, akaumba mbala mwezi, akaumba nifika umba bingu, nifumba unia mapenzi, na kuwacha siwezi derimu, mala mwezi ya kanwini, siwezi mwerudu, siwezi mwerudu, siwezi mwerudu, siwezi taratibu, siwezi mwerudu, siwezi kama tuende, kanta sweetie, arote, rote. Oh baby, asante. Iko hivyo. Yeah, yes. That was David Manzena amepiga naanzaje hapo. Amepiga kitu kali kabisa lakini ustoroke bana, ustoroke kwa show, una feel aje? Na feel poa. Me deliver. Nimesha deliver message Manzena. Kabisa. My name is presenter Lucas and follow me across all social media platforms. Kabo.